minute, hiyo mbegu inaota. Automatically, without me knowing, bila ya kufahamu, I begin to become a strong man. Naanza kuwa mtu mwenye nguvu. I came to tell the church today, nimekuja kuambia kanisa, be careful the kind of seed that you sow. Kuwa makini aina ya mbegu ambayo unapanda. You look at yourself and say, unajitazama unasema, I am too old to get married. Nimefika wakati wa kuoa. There are more beautiful girls than me out there. Kuna wasichana wengi kuniliko pale. The moment you confess that, wakati unaposema, in the spirit of the seed begins to grow. Kiroho ile mbegu inaanza kuota. But when you look at yourself and you say, lakini ukijitazama na kusema, I am fearfully and wonderfully made. Kwamba mimi niliumbwa kwa urembo. You even tell yourself what I said in the Bible study in the morning. Unasema hata kile nilizungumzia asubuhi. That I might be too ugly. Kwamba naweza kuwa sipendezi. In the eyes of men, katika macho ya binadamu, I think the most ugly woman that ever lived on earth was called Emily. Mwanamke ambaye aliwaishi duniani ambaye hakupendeza zaidi aliitwa Emily. I don't know whether that has changed since I last read. Sijui kama ilibadilika tangu niliposoma. So scary. Ambaye aliogofya sana. So scary and ugly looking. Ambaye aliogofya na hakuwa na pendeza. But can I tell you the truth? Lakini nikwambie ukweli. You can be as ugly as Emily looks. Unaweza kuwa haupendezi kama Emily. But you can change that by the confession of your mouth. Lakini unaweza badilisha kwa usemi wa kinywa. By standing up and saying, ukisimama ukisema, that I am fearfully and wonderfully made. Kwamba nimeumbwa kimaajabu. Everything God created was beautiful. Kila kitu Mungu aliumba kilipendeza. But that begins to attract the beauty of God. Inaanza kuvutia urembo wa Mungu. It begins to change. Inaanza kubadilisha. I came to discover you can change everything you don't like about yourself. Nilikuja kufahamu kwamba unaweza badilisha kila kitu ambacho upendi juu yako. Now you're looking at me like I'm giving you Greek. Unatazama ni kama anasema kwa, I said you can change everything you don't like about yourself. Nilisema kwamba unaweza badilisha kila kitu ambacho upendezi. From the physical appearance, kutoka kimaumbile, to your behavior, hadi tabia, to everything, kwa kila kitu. Because inside you there is power that you can speak to a seed and the seed grows. Kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya kunenea mbegu na ile mbegu ikue. When I walk like a handsome man. Ninapotembea natembea kama mtu wa kupendeza. When I talk with authority like a king. Ninapozungumza nazungumza na mamlaka kama mfalme. When I look at people, I look at them with boldness. Ninapotazama watu na watazama na ujasiri. Even when I have nothing to say. Hata nikikosa cha kusema. Because at times of people will come to me and have no words to tell them. Kuna wakati watu huja kwangu na sina kitu cha kuambia. I will look at them like the Holy Ghost has just descended from heaven. Nitawatazama ni kama Roho Mtakatifu ameshuka mbinguni. I will look at them straight in their eyes and tell them I hear God speaking. Nitawaangalia usoni niwaambie nasikia. After I have seen that, then I will listen. Baada ya kuzungumza nitasikiza. Because there's no way God can allow me to say it and it doesn't happen. Kwa sababu Mungu hawezi kubali nizungumze na isitendeke. When I'm confronted by a situation, nikikumbana na hali, I don't behave timid. Siogopi. Because I know inside me, kwa sababu ndani yangu, there is a seed of God. Kuna mbegu ya Mungu. Even though I cannot feel it. Hata kama siwezi hisi. Praise be to the name of Jesus. Bwana asifiwe. I came to tell church. Nimekuja kuambia kanisa. So in the right manner. Pandeni katika njia ipasayo. Don't be negative. Msiwe wa don't take bani. Defeat. Msishindwe. Don't take humiliation. Msiaibishwe. Don't allow the devil to pin you down. Msikubali shetani kumwangusha. Whatever I want to see, I will sow it. Chochote unataka kupanda upande. Because sowing does not necessarily have to be sweet. Kwa sababu kupanda sio lazima iwe tamu. There's a lot of labor that is involved. Kuna kazi nyingi ambayo inahitajika. There is a watering process. Kuna wakati wa kunyunyuzia maji. Sometimes you water and nothing seems to be happening. Wakati mwingine unanyunyuzia maji lakini haifaulu. You're trying so hard. Unajaribu kwa bidii. But can I tell you church? Lakini nikwambie kanisa. For as long as you know you sowed the right seed.
Mradi unajua ulipanda mbegu iliyopaswa. In the right kind of a soil. Katika mchanga mzuri. You never give up. Hautawahi kata tamaa. Church, we are not the type that gives up. Kanisa sisi sio watu wa kukata tamaa. I love what Paul tells the Corinthians. Napendezwa vile Paulo anawaambia wa Korintho. That we are not of those who shrink back and are destroyed. Kwamba sio sisi ambao tunaangamizwa. We don't look back. Hatutazami nyuma. We don't backslide. Haturudi nyuma. Bible says, but we believe and we are saved. Leo nasema kwamba tunaamini na tunaokolewa. Tell your neighbor, I can never backslide. Mbele ya niako siwezi rudi nyuma. I thought I'll have all Muslim brothers and sisters saying that. I say, tell your neighbor, I can never backslide. Mbele ya niako siwezi rudi nyuma. Tell your neighbor, I will continue sowing in the spirit. Mbele ya niako nitaendelea kupanda kiroho. Hallelujah. Amen. We don't give up. Hatukati tamaa. I want you to look at this plant that looks worn out because the sun has been too hot. Nataka kutazama huu mmea ambao unaonekana umenyauka kwa sababu jua ni kali sana. And the leaves are somehow coiled. Na majani ni kama yamejikunja. And then it rains. Na mvua inanyesha. Does the plant open up its leaves at once? Je, huo mmea ufungua majani mara moja? It takes a moment. Inachukua muda. It stays like that for some time. Inabakia vile kwa muda. Sometimes 3-4 days. Wakati mwingine siku 3-4. Before you can notice the difference. Kabla ya kuona tofauti. The only thing that responds to rain so fast is terere. Mmea ambao una respond kwa haraka kwa mvua ni terere. Because in 1 week's time terere will have grown to maturity and it will be in the market. Kwa sababu kwa juma moja terere itakuwa imekomaa na itakuwa inauzwa sokoni. Look at the mist plant. Lakini tazama mmea wa mahindi. It has been scorched by the sun. Kama ulikuwa umechomwa na jua. And now it begins to receive rain. Na sasa unapokea mvua. For the first 1 week there might not even be any difference. Kwa juma la kwanza hakutakuwa na tofauti. Why? Kwa nini? Because it takes time to absorb the water. Kwa sababu inagharimu muda ku and for the leaves to respond. Ili yale majani yaanze kufunguka. This is the same thing about us. Hivyo ndivyo ilivyo juu yetu. Do not give up on what God has promised about you. Usikate tamaa kwa ahadi za Mungu. Tell your neighbor, take your time. Mwambie yako chukua muda. Blessed be the name of Jesus. Jina la Yesu libariki. In the process of sowing. Katika hali ya kupanda. I came to say. Nimekuja kusema. Every time there is a sowing. Kila wakati wa upandaji. A harvest will be coming. Lazima mavuno yako. Whatever you sow. Chochote upandacho. You shall reap it. Utakivuna. But people have a bad habit. Lakini watu wako na tabia mbaya. Tell your neighbor, bad habit. Mwambie yako tabia mbaya. People have a bad habit. Tabia mbaya of eating their seed. Ya kukula mbegu. Now you don't want to hear this one. Sasa hutaki kusikia hii. People have a bad habit. Watu wana tabia mbaya of eating their seed. Ya kukula mbegu. Tell the person sitting next to you, eat your seed and die. Mwambie jirani yako kwamba kula mbegu yako na ufariki. The reason as to why many people are dead spiritually, economically, socially. Sababu ya watu wengi wamekufa kiroho, kiuchumi na kijamii. It's because they have eaten their seeds. Ni sababu wamekula mbegu. I remember when I was growing up, there used to be a granary in the village. Na kumbuka nilipokuwa nakuwa kulikuwa na gala ya chakula kule kijijini. You know the granary, okay? I didn't know you know that. That's old school. You know there used to be a granary. Najua kulikuwa na gala. A granary was thatched. Gala lilikuwa na paa ya nyasi. And then it was built nicely on the sides using some sticks that were crisscrossing one another. Na ilikuwa inajengwa sehemu vizuri na vijiti ambavyo vilikuwa vinakutana. And there used to be a ladder that you climb onto the granary with. Na kulikuwa na ngazi ambayo ungeitumia kupanda juu kwa kufikia ile gala. After the harvest,
Baada ya mavuno, there used to be a special corner in the granary. Kulikuwa na kona fulani special where our mothers and our grandmothers used to keep the seed for sowing the next season. Wahali nyanya zetu na mama zetu waliweka mbegu ya kupanda majira yafuatayo. They would select the most beautiful looking maize stalks, maize cobs. Wangechagua zile mahindi ambazo ni za kupendeza. They would select the healthiest of all beans. Wangechagua mbegu ambazo ni za afya bora. And pick them. Wanazichagua kwa mkono. Keep them at a certain corner. Wanazichagua.